Zairia wanyawe na ziri some. Zairia wanyawe na ziri some. Mpango wa Radio Dialanze utekeleze wao na Ustad Ahmed Abdallah Sambi. Narizungu wema haushengiza wantu wema. Ushengiza uwai udhuru ya maesha. Tendeo njema ujana maisha mema. Na maisha mazuri yayo ujana ntongo njema mtu asfanyao. Kamba sukusudia vani mana zisirongo la mjini Tanzania vwelomba mwanza nwaho tishida na stahamili tirongo amba nsijo hambi yazo mana mtimtoha ziwa ho amba utoshino nfanyi ntongo ujonambia tini lukamba isirongo la mjini hoho amba wantoha ziwa ho wafanyisa uhazi mtu aitamwa haja hao paka umfanye stimbi, umfanye letao, wende amba tamtumshe wa henosu mtaa. Babo toye leze mbashe? Mtaa nuna, leze mba yotitro tihulika njema. Ay, me se ma societe. Avo, lomba de societe ya hokwelu, bezini tihulika njema. Iki amba mnyawe wa ntua hazu waho. Manavana ntua ufanyazi vanwa moja, uyo rongolo haluga ya chizungu, ma kolaborateri, yani. Ata babo, toye rongema mtuna manamtaa hajama, babo imenye kama tongo. Imenye mana yotifete ngalia iyo afira ya hen societe ya amta ha haja haraya asim degage c'est comme ça la loi c'est lui de halo na wawe na iyo simse dia aha iyo ketso muisi ya khair yo mana sona mbenhobe mana har mahazi wona mbo sumfanya mtu ntongo mfanyie kusumfanyia mbo usumfanyie beketso joya kam ka sumfanya kam ndato kam awamtsitsa ntongo. Basi la continue beketso jo yaka amba basi la go la go tu amba steza sheri watu mama wanyawe wala sede yutena tikia amba temishahara mtu mfano aja ilazim twange sa vila ya wanusu ama sumkanti ya kamwe mshahara wala spesa zilam kanti ya mshahara kasi nge society basirenga society ya hebi atara amrenge mwezi mzima aringe na spesa zintaundwe nguwa malago na yo pia ketsu mshu na mtu halilo wo kesi ya fete yo kesi ya fete na ami nsan mwambie nmwele omdele yao na wae ambavu hadis ilaguo kamwe ntongozo na komiani mruwezine muivulishie mtoparawe nguwa melezo rana zina mwambie ulaguo taljilu haya mwanya na linhae besamti mwambiani rivele kasti tervulishie Harmazama, Mingon Maizama, Zavira Harmanti, Mingon Mazinti, Zavira Vakam Falme, Akorongolo, Ashtaria Ashtaria Ua, Kaumoja, Mingon Mawa Falume Wangi Haitari, He has Kanrezidu aka umoja mengon mwantu wakata wali yansi wala guluao mba wamula gulua ka wala gulua hawema ashtaria bandeli wamba kuhamba ajatende ya mfalume ajipara mtu wa hawa biu wakatele uwo akapindi na nguo za udhulma aka mtu wa hawa na ihawa ya hii khas watan yika mbili za wantu mwashe ajamba akovin za wantu mama akotamani yike amana yika dunien wa mtu alala na wantu mama wengi basika basi mtu amzid ajajenti yaanda amba kule ayuona mtu mshe amjivia asimtaha wa wakati asimtaha haufalume wahe na zimpesa zahe
va wakata simtsaha hazunguvu zahe na ufalme wa akamtuilu amba kwamba shawa shahe shimshindi atajake ntsamba kuchifakhari mbele za wa mawaziri ya hahuambia amba tisamin amba dunia ya poro na mtu ajua wa mtu mama mordi na mna wa mna wajua amba kine hawa ya heyo amba kulaiwa na mtu mama mjivia imma simvele sheha bara amba ko harumu ya nyumba ya ufalume harumu wa ujumbe wa ufalume auva wakati wae da kubu zida zingoza heza shu ufalume ajilia mtu mshe uo da gonhae ata harumu masuku mengonu masuku na wayalio ujumwe ibanara ya he tungu imjali ya aonumana mtu mshe harumadago laka jiran na wae aonumana mtu mshe alio harumu ishbaka amjivia tungu yu katu jweike amba sije atsaha amba amtsahe alale na wae hasha wa shengisha adisa umoja mengonu mwantu wa mrumisha uwa kabavunha bahalusu mwona mwantu mshe ule mwenye uwa mwame matimonu haluo mjua ule deni mwenye ula mwambia mba ule de mtu mshe wa Fairuz Fairuz ule ilo mwakomba wayo ufanya juu hazi harma inyumba ya wen wayo ufanya hazi harumu wa ujumbe wa ufalume unu ule de mtu mshe wae ufalume tungo yu imjali ya wakati de uo alawa enda ingi ya barua enda mtaha na Fairu zambairi wa aje kama idagon hae ukula jamba Fairu zbarua mwambia mba meso nsa ufanyi msafaru ulawe mjinvan uenduan vele shel barua lini harumu wa muji katha Fairuza rengel barua aendeda gonha altiontini mamtsawa he alalata ima subihi aima rengeleza msafara alawa haumlaga mshuwa hamba senda msafara hauruma wa mfalume wakatulilu wa makwamba da alawa kayahoma ashtaria atsuwa zingoza shufalme batia zinkabwaza shufalme abuzda zingoza haja ingisa harma ldago la Fairuz katuwa mtumisho Fairuz na waya aka mtumishe aka na iman aka shuja aka mtumisho fasha aja adisa mba denda liyo mlongoju ashtaria mwambia mbadi wami mfalume wa inti ni ashtaria katobu inula mbulia mlongo mfalume ula ingia dagon buenula mdisa fantongonti nili unuhona udagon hangu ashtaria mwambia mba tija na kujanu huzur buenula mwambia mba beni sinuka harufu tiharfu nje maharma iziara ya wenu mfalume mwambia mba tija jonviti wakati mzuri dagonvani pamoja na wao wakati mwana bwenu ule hai imani yahe hauri ya Mungu yahe na ushujaa wahe na ufasaha wahe kamri ya mfalume haivuilwa kwamba simri ya de Mungu amkabili mfalume amwambia he mwenye mfalume hal kusona haya wa uhukamba ujo unwe vani ilu amba kwamba manambwa hodano wao hal kusona haya wa uhukamba uje unwe ya maraviha ya mrumaho hal kusona haya wa uhukamba uje harmalidago langu ujo tsahe ikamba uvite wakati na wami ne ilu amba wami mtumshe wantu mtumshe
wa umoja miongoni mwa watu hilo ambao kwamba luhurumishao tongo hiyo imjali mfalme ule amangalia bwenu ataajabnai manakaza poro hijira amba para mtumshe amtsaha atamharaya awamjibu ntongo itsoko yonzi katuwa shitaria amangalia bwenu ule angalia ntongo zililo amakomba dambilu azo hak tongo imjali anyamisa ya maswa bwenu ula zida mwambia he mwenye unu naika usijivenzeli ya khairi fahamu usidungishie hawa yaho be hawa yaho hiyo ito ulata na nyanyi wakati ule kama ilu amba kwamba luwa kenti bwenu ule amnani zao mfalume hamarongo uzi ya adabu biya vingana maitha be wakati de uwo marongo uzi ya kwanya samba bwenu ule shuja na Feiruz ayendenzi yani anahana amba vale adala albaru wala antu alishu ntin mamtao aregia haupesi amba sijorenga albaru atawe ujo wasuil aingisa amba singia na mfalme akamba akoja alawe vwakia amba de Feiruz tuda jao na waya ono haya huka amba Feiruz ajompare dagonha tungwe mjale imi haupesi ata adala inkabwe imoja yahe avir harma mluongo wengi na hohoda alawa hautaha amba mwenye ulidagwa smon mfalma alawa na wayalisha inkabwa Feiruz angia dagon aja rengel barua be wakati de uwo aono inkabwa ya mfalume ajua amba mfalme wahe akaja dagon hae tungwe mjale yaenda tekeleza uruma mfalma vile albarua tawakata regia mfalma jamtamania mal amtamania mbayo hadia wafanya urumwa tungu imjali ya Feiruz arenge malile aende bazar aenda tsaha mavao mazuri na dhahabu na zintu zuri zilo ama kwamba mtu msheuzi tsaha ajam vingiezo mtu mshwa wakata amwambia mba kojo wende hama ajam vingi mtu mshwahe na hizi mtu zila mnuni liyazo aenda mveleha hama mtu mshe hamanro afikir amba Feiruz amveleha hama amba enda vumu wempavi aenda kensi mfumu wa handa mfumu wa vil alaka sija amjua bwen walaka sija mdisa tongwe mjali ya bwenangi wana shaka aja wambia wananya hina wajemaza mbati sijua ntungia hijir beile Feiruz anvele hana mavau yen tibure tungu hii mjali ya mwani nyehe wa Feiruz mtu baba alawa mwani nyehe wa mtu mshu wa Feiruz alawa mjili ya Feiruz aja mwambemba he Feiruz faza hijiri ntini fa mwani nyangu wa ufanyi ntini ronti pia ristan ajabu na ehuka ya ho amba ulawa dagon ujo mvele ya mtu mshu wa ho kusimviria fa tungu ya hijiri ntini tungu hii mjali ya Feiruz arongwa mbaka basi ntongo za hijir bede na mumlishe tuwa bakho wakati waenda manyewa Feiruz enda mjili ya kathi ya kamjinwav enda mwambia mba karse elewa tungia huka mba Feiruz amlishi mananyatu wala karsijua sababu wala kasrambia ntongo tungo yi mjali ya kathula mwambia mba basi Feiruz wayo kambeleza mfalume na wamuka hoho na mujesku katha lera katha tuja ni mdise sababu hilo ama kwa madi ya mjali ya kasmangali ya bwenu tungwe ya mjali ya kulisa siku hile ingia ilera ingia kathula aja kenti na mfalume falma lalazae asizingiwa wakati huo kathi ambuzushi ya Feiruz amwambia he Feiruz fantungwe ya hontini tungu ya hontini ili wamba kwamba umlishi mtu mshe waho wala kusimviria wala kusimangalia kato Feiruz haluga ya shintiri aimara ngwamba doka amba vani mananyehe mtu baba daima kadim amambi ya kath doka amba Feiruzun arono na bustan zuzur na shamba shizur ajar tsaha amba rimbe shamba sho rimtamania sho rimba sho na no ushoshiliu hawema
baada ya vavo aja aregeze shamba shu ashara ya wala kasra mbiyamba maana nchini ashara ya neilu wa mashregeza namna ilu wa makwama tidi halu wa shpara katoka adha mdisa Fairuz bas maana nchini waregeza shamba lo namna ilu Fairuz arongomba shamba lo tilishi tilhara namna ilu tukama kalsini jivya do bede ukama sukume ngon masuku tilawa tanahija tijatipara nyao za simba amba ingi ya harmo al shamba lo hahustai zinkaro za simba lo de navenza nlishe al shamba lo nende zangu hahustai isimba yi beke isika matilishi al shamba langu lo amba tisil taha au kalsin jivya tongo yi mjali ya mfalume na wayaka alala kwa zingiwa kie tongo yi aelewa ilugha ile ile makwamba dia rumilwa tungwe mjali ya mwiri Fairuz amwambia he Fairuz do kama nsujida ambaye simba hiyo kweli ingia shambani haho de kayapua uwani wala kayala mwiri wa mbia ya mwiri wala kayavunza ngashroi wala kayashanga midza mwiri utoko wonzi vavo nsuhamurisha na uhambia mayenda shamban haho bika vahijiri tsoko yonzi simba yu ingi ya kwelu wavo bika fanya ntongo itsoko yonzi kaya puwa uwani wala kaala mbia mwiri wala kaavunzanga mwiri wala kaamenyesh tsoko yonzi harma lisham basi vavo nsuhambia maregia zaho shamban ntongo ijaali ya Fairuz arongoma basi nakana mnado yoyon nsuregia zangu harma lishambalangu wala wavavo na wawele wana lugha aregiyadze hidagon benyanguskuyo na mfalme ula onohaya haushujaa wabwenule amambiao ajaizia amba na mnailelu wa makwama dako jibush hawashahe ajajizia amba asibaki na mtu mama umoja be kasenra amba astaha kula mtu mama amonao harmovand ashtariwo akamtrili wa makwamba akavalim alishi tabia ya ukamba tahe wantu mamantu be tabia ya ukamba akudhulumu mara ya wae akudhulumu wantu wakarmu insia he hautaha faida za he na faida za wana wa he na washuhu wa he aka akujifakara ama akutahe kama waide mtu wajua wantu mama wengin demengun masfakara kanazo akamba akutahe kamba kavasi mtu ajundria au ndriya na wahe nyumba nyengi morde waji haruma inti yo mavuna mengi ya kabavu ikamba wantu wakuvuna nsuhule nanganu nantrenri ajato wa sharia amba nyanguleo kavasi mtu aliona ruhusa ya hukamba aende auze nsuhule yo na inganu yo na zintrenrezo hamtu wangina na ikatide waji wakati huo wae da zrenge azudze hai na mnahe ilo mkwama da venzao tungwe yi mjali ambasha aidhulum maraya wa insu wa hahunun wa insu hole na inganu na intendre aja amba uspara mtu aenda veleha amba veleha silinda alivwa tungwe yi mjali aja ambilo amba kavumpesa enra atahiregea aja ambilo amba takarsuju amba oden aja idhulumu wanadamu hahuwa rengezi mali zao na huunda malagu ya he na hundria uwanawahe malagu mana kana wana wapara 16 tungu yu imjali ya ajamba kula umoja mengur mawana ahival ifakhari ya he doka amba mundria malagu beka iska amba mundria dago haivu wakotaha hinti tarikhi ama kawasi mtu wa unda malagu mengi harma izama za himorde wae aja undu malagu ya yu hahuandria uwanawahe awava na imali wanawa uwaja wajipara wanawa mpesa waja wasurumi ya ihawa yao waifanya za wajivia na hurenge imali ya umma wahirumi ya maana bao de mfalume tungwe ijali ya wabaki na yezi ya weyo waidhulumu wanadam na mnayo na anadam wahiwashtaki hamungu ata wakati vapara wakati mfalme ashtari ya ule ajasi kwa na uwad waduwahe wangezi haanguvu ata ajafu iminru atende haashirewe ajato hamba alisho ufalume aharaye
yija amba kula mtu ajomwambia amba lisho ufalume kasikubal atajamba suwa kula mtu amsahau yike amba lisho ufalume na harumwe yaada ya intiyo yika amba mtu ajoka umfalume ilazmika amba ainra uwe simba hahuwana nayo atavinge shitwa janye sesho mtu amba kwelu wa wana na simba yu dalili ya ukamba we shuja da kovolo ufalume arongo amba tisilisha ufalume tampaka na hifa vode nto ulisha kwelu sa aja hukumu wanadamu haudito behaudito wa uwade ilu wa mkwamba daka nao bandeka amba jate ndi hashireo aja lala afu wakatafa vavo vala wa mwana shuja ahenda wana nasimba avingi shito harma umuji wantu waja mkubala amba wede mfalume aja kenta amba wede mfalume wenzil tungwe janli ya uwana wahe waja ufalume ule wakana uwala wa bia malagu ya wabakia wakenta amba wasistere harmayo tungwe mjali ya mfalume mvia aja ashitakiwa amba wanu wantu warudhulumu zmali zao arongo amba wamtisina uthubitifu wahuka amba wamdhulumu na ikaba mtu ato jona stishada amba wamdhulumu nso mrengi ya nizhakizani wanawawu wabaki bibaada zama tungwe ije mjali ya amba vanti ya kajira na wawo ije washemele zankondro amba isreme nti yao yonkondro nyangu inti yawe yu ya jangi ya haru mankonro ijali ya amba matajiru wengi na watu wakana mali nyingi hahuri ya amba watoja shindwe waja wasla wa muji wahitawa inkonro na utawa inti tungu ijali ya wana wa mwenyeole waja wavingi kulashu wakushinda washivinge waja wala wa muji wabali ya milongo ya malagu yao ya yu wako jifakhari na yu wapashi ya waende zao nkondo ije ireme nkondo ireme ata ije iba kuhukamba wao harmainti de wajamba wasishindwa tungwe ijali ya wantu wengi wazidi hutawa nkondo iba kimaha na maha na wantu weliwa na ahe wale waende harmainti zangina hoho ambaka wasna maisha wakanayo walaka wasna masterehi wakanayo manamalu wakamvinga wamli wamangamiza akomo wajaregia wasenshu ufukara wasenshu skin takatwa virazama wale nkondo kaisisa mmahe ya senda na nkondo kaisisa na inti senda yezidu ufukara haivu ilo mankondo kaya poro tajirisha beyore mauskin siku mengon masuku vaka mtu akorongolo bahlul na bahlul wade kula mtu ilo mawayu jitia masera na ilo mbakana masera ukamba na ntungwa tazirongowe baso namba hizirongowa tutambishua wavu ejufanya mwenza masera apindi nguo za masera afanya na ntungwa za masera ude mtuwa rongolo bahlul basivaka bahlul harma umujuo tungweye imjali ya lawa vir ya malago ya uwa na wale ayavira ya ngalia na mneilu wa makwambade ya kenti na mneyaja ya kenti ukamba ya kenti iliwa na izimpuhu na mazetuan ya jatende ha amba malago kasikentiliwa na mtu ato koyonti ya balwe milongo ainda renge range ainda angiha malago ya liyonti pia amba namna doyo in dagola tulwa msingi hamali ya haram laundro hamali ya haram kalkentiliha na laikentiliha walkentiliha ukawaka hawe ainda angihe ntongo yu harmu wa malago ya uwana wa yonti pia wantu wa sija wa isome ntongo yu na itseha wa irongwa bendenda angihe in wantu wa irongwa mbade bahlul na bahlula irongolwa ya nvavo wa mwenza masera wantu wa sija tungwe jali ya mfalume wa inti yu aja wa na nkondroele haumiso aja ipara be ukamba bahlulu angiha urongo zuhuli harma wa malagu ya lepia aja towa amr amba malagu ya ina ya bakina mnaio kavasi mtuwa ya kentili yao na urongo zuwa bahlulu na wangiwe vau ile ike darsi wanadamu wali wa avasavan na watu jo ubanda vau wajue amba mali ya udhulma kaina mwiso mwema dagula udhulma kalkentiliha na lehi kentiliha walkentiliha ukawaka hawe malagu yoi ya kentina mnayo wenyewe kawasia wana kawasikia tayaja paro wakati ya olo zunkura zjazkomoha yaja ya puha monti wanadamu wasivira wahiangalia
na ubwa matso wa yarongwa mba subhanallah zileza rongolo mba kwelu duwa ya mtuwa vulmiwa mwezingu kairegeza zo kwelu namna doyo yo ashtari ya haudhulma wahe afuha ujito baadailu mba kwamba akare ngwe minru baada vavo wanawahe waja wafu ham uskini na taabu baadaika mba wakaharuma mastere dea kama stere hiyo dhulma namna doyo yo dunia nvan wawe mtu ilu mba utuwa nshifete laambiyo mali ya hekia halal dagula hulkela halal mgoza huskiza halal laambiyo wanawaho nyangul jia lao taisha ula shao tazinguza huskiza halal babudu utuwa paroo maisha mema amma mali ya haram mtu ito kamba imjivya na juwa mba yuda iman kaina mwisomwe mwa mali ya haram kaya poroka na wema wala ka poroka na baraka na dago la haram kal kentiliha na lai kentiliha au kentiliha hawe za hijiri ya wanyawe nazir som itarei irsomo mwiso wa mtumui kawa poroka mwema. Mwanadamu uta maisha mema livai thamani. Na thamani ya wema eufanya njema. Zahijiri ya wanyawe na zirsome. Vomoja na RDM na Radio Dialanze Mutamudu.